kitu. Hizi picha ni za nini, mom? Buji. Ayu, I know your mama loves you. Auja nijibu swali, mom. Uye kijiji, umedea wasitana wengi sana. Angalia hii, uyu ni wajiko, uyu ni washiro. Wana. So, wasitana fine, thank you. Yani wasitana.com. Na mini wafanyia nini na nikona wai? Hey! Hey, nini? Baba marehemu, popote ulipo, wewe ndiyo uliye nipea nguo hizi. Tuma mizimu katika bibi yangu. Akubali. Jesus.